Hello and welcome to Lucy Vibes. Good to see you. Karibuni sana. Naona mumeanza wiki vizuri. Mumesema sasa hii wiki tunaanza vizuri kabisa. So tulikuwa pale kwa Eastern TV. Ayayayaya. Tukasema hii story yenye tumekuwa tunangojea. Tunahesabu zile vitenge tulikuwa tuliweka vitenge. Tukasema sasa Eastern TV. Sasa vitenge tubadilishe viatu ama tubadilishe rangi ama ni nini sababu Jose anaendelea. Jose amekuja. Jose sasa amesema yeye anataka Lucy. Lucy naye amesema maneno yako sitaki. Wewe number one ukanikana. Number two adharani ukasema hata unijui. Tukamwambia mtu anaweza sema hivyo lakini amaanishi hivyo. Some of us tumekuwa through thick and thin. Mpaka thin again, mpaka thick again. Tunaingia Lucy ataki kusikia maneno. So Lucy wamekuja pale na Jose. And of course Eastern TV Samaritan majaribu kuwauliza maswali pale wakasema wow, kila mtu na msimamo wake. Jose akasema hii kitu yeye aiache. Tukamwambia by the way that is not the way to go. Lucy naye amesema hataki kuende, hataki kusikia maneno na relationship. Love matters azimeziachia Aggie. Lakini when it comes to co-parenting, yeye yako tayari. Tukamwambia Lucy, unaweza musamehea. Hata sisi wenyewe tunasikia kweli hapa, unless tufanya sasa piki ponki, hapa tuwezi elewa which is which. Because as Lucy is, anasema, yeye, aliona jamaa amemkana hadharani kwa sababu angestick. Jamaa naye akarudi akasema hata Biblia inasema mtu ni kujiongea. Do you know the truth shall set you free? Akakuja akasema hagalia. Arusi bado tungefanya na unani na haji kwa sababu mimi nilikuwa nimeona pesa. Alafu alikuwa amependa na huyu alikuwa saidi ya mama. Sasa ningekataa mama japo tungemwambia tick kwa sababu sisi wa mama ndio kusema. Tukamwambia haya which another truth. Akarudi akasema Hagi alikuwa na pesa na sasa kwani na pesa hata Lucy mwenyewe ameona pesa ikikuwa channel kwa nani kwa simu yake na imetoka kwa Hagi. Kwa hivyo hata wewe Lucy unafaa kunicongratulate because ilikuwa natafuta nini mahali tunatoa mapeni kijana ni kujituma. Tukamwambia we understand very well. Now wacha tuweke vitu zote kwa meza. Sasa jokes kando, vibes kando ka Lucy. Tukasema kweli Lucy kuja hapa. Lucy akae chini na Jose. Tukaweka laini tukasema Lucy kweli ulikanwa. Hiyo ni ukweli. Lakini jamaa sasa amesema ni mapeni. Tukauliza so Jose, mapeni kwa sababu sasa kweli azitakuwa what way? Sasa kutaendelea aje? Tukasema basi your mother is a liar. Number one your mother is a liar because the mother said kwangu kuko na pesa. Sisi ni watu wako na pesa. Tukamwambia sawa. Jose, endo uitisha mama pesa. Sababu wana hata mama anaharibu huyu kijana wake kwa sababu kama ako na pesa na anakubali kijana wake, anaenda tu kuko. Anaenda kwa Aggie kupata mapeni. I mean it doesn't even make sense at all, especially sisi wazazi. It doesn't make sense at all. So tukauliza okay sawa, so mapeni sasa hakuna. Mama naye ataki kweli kuona Lucy kwa sababu sasa kama Jose atakosa mapeni kwa Aggie, mama ndiye atampatia nini? Yeye ndiye atakuwa anampatia sasa pesa nazo. Mama naye akisikia zinaenda kwa Lucy atakubali na hataki kusikia Lucy. Sasa umeona Jose ataendelea kukunywa na mami. Wewe ndio umeshikilia chupa yake. Wewe ndio unaweza sema aongezewe ama isiongezewe kwa sababu lazima mama arudi. Mama ya Jose vile kwa sababu sasa kijana atapoteza because Jose is trying to be. Tuseme tu ukweli, well, let's just, tuseme tu wacha tukubali vile anasema. Kwa sababu inene kesi ina make sense. Kijana sahi mwanaume kama ana pesa, hata wewe mwanamke, hata wewe mama wa msichana, usiniambie utakubali ati msichana wako anaolewa na mtu hana kakitu. Hata wewe mama ya kijana unauliza, kijana siwende ujitafutie ni nini, si ujipange. Ama sio ukweli, iyo ni ukweli kabisa. So now comes this big problem here. Kweli Jose hana pesa, mtoto ndiyo huyu. Aya, so alikuwa amepatiwa job na kina nani? Kwa kina Aggie. I think hivyo ndivyo tulisikia from the word go. Sisi tunajua alikuwa amepatiwa. Aya, job imepotea ya Jose, so Jose hana kazi. Mama wezi mpatie zile mapesa, mapeni, kwa sababu anajua zinaenda wapi? Zinaenda kwa Lucy. Na ataki kusikia nini Lucy, sasa angalia vile shida imeingia. So kwangu mimi, Lucy, it is okay. Sit down with yourself. It will take a long time to understand yourself and to understand this guy.
na wacha kushinda ukiingiza mama. Wacha kila saa unaingiza mama. Okay, kabisa atakosa kuingiza mama aje. Na unaona mama ndiye anampeleka hata hospitali. Yani Lucy, if atoni ukweli, kama hii story ni ukweli, kwa sababu nitarudia tena. Niliambua huyu mama hata sio mama ya Lucy. Na Lucy ni anyway, nililetewa story mrefu sana mpaka iko na videos and I was like, oh, I don't know how to verify this. Lakini, let's just, wacha wetu chukue hii story yenye tunajua kabisa, wacha na hiyo au wanyo wanakupatia, wacha tuende na hii. So me, I was like, now Lucy, you see, wacha tuachane na hiyo, tuseme tu ni ukweli the way it's vile inakuja, ya? So, Lucy kweli, hawezi kaa na huyu kijana na hana kitu. Number 2 alikuwa amemkana. Number 3 atamwambia ukiona sasa na hakuna pesa. Na ulikuwa unajua wewe inatoka kwa Lucy, kwa Aggie, as in kwa Aggie. Na unaona sasa Aggie si kuona na ye. Kwa hivyo sasa sahi hakuna pesa, sina kazi, sina nini. So Lucy unataka kuniambia utaendelea na huyu kijana kweli? As much as kweli. No wonder anasema yeye hataki mapenzi. Although tunaona kweli mapenzi iko. And again tunasema nini? Ni kusameheana. Already ukiamua kukaa na yeye red flags ziko. Ziko. So ni wewe utafuta tactics za zile sasa utakaa na yeye bila kakitu. Na kweli utakaa na yeye bila kakitu. Na mtoto ndio yule anahitaji. Ama useme basi, mimi wacha nijikakamue. Wacha niendelea kukaa kwa wazazi wangu. Kwa mama yangu nikiangalia, ni kuku alikuwa naangalia. Tuendelea kujijenga na katoto. Nikipata kitu wanisaidie well and good. Lakini nikirudi nipate kijana mwingine, then niendelea na yeye. Otherwise hatuwezi sema, hey Lucy ni vizuri, hey Lucy enda, hey Lucy, hey mangu zika tumika tumevaa lazima tuende harusi. Mama pia na yeye, mama ya harusi. Wewe mama wacha kushinda kuingililia hii maneno tena. Wacha kuingililia tena. But I understand of course kwa mama ni ngumu. Sikaruhusi uwezi ambia mama asiingililie na shida zote zinarudigi kwa nani? Kwa mzazi. Mama ndiye anapatanga shida zote. Yaani msichana anaenda anacheza huko, kijana anaenda anacheza. Yaani mama tu ndiye anakuwa na shida. Anyway, mama anaweza ingililia wapi? Mama anaweza ingililia aseme Joseph, leta karatasi. Vila nilikuwa nimesema kakitu nikuwa natumia ye, sababu nilikuwa nimesema nataka kutumionga kakitu. Sasa Jose, enda uambie mama yako na sifu, muge saini haale, mutoto ni wenu. Musaini hapa, mutakuwa munareta 20,000 kila mwezi, kila mwezi. Jose na yeye anasema, kusema ukweli akiingia kwa nyumba. Anaona loss, ndio sababu anafanya nini? Anapewa, sometimes I think, sasa sisi wazazi, somehow we are to blame. Saa zingine, si kila wakati. Kawizi kwa nataka kusema ni mama alituma Jose aende akakunywa. Hapana, hata mama mwenyewe alirudi akasema, sasa kitu amesema na hii. Kitu mimi nimesema na hii sanitization. Hii nimesema, sasa ningekuwa ninaelezea kijana wangu. Unaona sasa hatungekuwa. Kama ningekuwa nimemwambia aende na Lucy. Unaona sasa, mama sasa, ni wewe unajikakamua back again unasema now, I am asking for forgiveness. The whole family of Lucy. Mimi niko hapa, nimenyenyekea, hata kusema ukweli pesa hakuna, lakini hile tuko nayo kidogo, tutakuwa tunawagawana. Ile kiburi mlikuwa mumaniona ni pepo, ilikuwa nimetoa wapi? Kwa kina Aggie. Aggie dia, but anyway, Aggie is also a young girl. Aggie pia ni msichana, and hiyo heartbreak nayo pio sio mchezo. Anaweza jipata mahali pengine pale pabaya sana. Aggie, amuka tena. Sasa umesoma. Do not force things. Wacha kushinda ukiforce things. Wacha kushinda ukijipendekeza. Wacha kushinda ukifikiria pesa ndio kila kitu. Mami, pesa sio kila kitu. Kwa sababu ulikuwa hiyo pesa ndio ilikuwa inanunua majambazi, hiyo ndio ilikuwa inanunua Jose, hiyo ndio ilikuwa inanunua yani ilikuwa inanunua kila kitu. Sasa mami, ndio tunataka kukwambia. We have been there, hata sisi some of us tumekuwa na pesa, lakini pesa is not everything. Tumerudi kusema baba, hata chukua pesa, chukua ki utuachie nini? Peace of mind is all what you need. Girl, we understand you are young. Ulikuwa umekuja na force kispiriti kia shetani ukifikiria. Sasa, pesa ndiyo kuongea. Mami, money is not everything. Sister ya alikuwa ya Jose. I think alikuwa sister ya Jose. She's the one, in fact, also to blame. Kama ndiyo sister. Kwa sababu ya angekaa na nani? Angekaa na mama. Aseme, ndiye alikuwa sister ya Jose. Akuja hapa sababu yeye ndiye alikuwa ametafuta pasta. Aseme kujeni tena. Sasa hii ni maombi ya family yetu mzima, because tumeshikwa na spirit of money. Money tumefikiria pesa ni kila kitu. Mpaka tunataka kuforce brother haolewe na nani. Mpaka tunahonga. Mizi tulikuwa tumeona Aggie ni kama everything. Warudi tena kwa kina Aggie. Waende wakaombe msamaha huko. Mama ya Aggie ni vile I think. Akukua na
watu wa kumushikilia hapa. Ni kama alikuwa anasikiza watu wengi sana sana sana, lakini kuna tu ukweli alikuwa anajaribu kusema. That's why aliona hapa iko shida. So mami, tunaona ni kama uliona hii video. Joseph pia tunaona vile video ulifanya ya last, ni kama ulitembelea hapa kwa Kalusi Vibes Jikoni, ukasikia vile sisi watu naongea na mawaidha ile tunapeana. Apart from kurukaruka na kuleta vibes, it's only that hatungetaka kuongezea pain after pain. Kweni na siku njema nyinyi wote. Lucy, we just wish you the best with the decision that you are going to make. Hagi, pia wewe barikiwa, ndio urudisha kispiriti kia nini chini, and everything gonna be fine. Jose, simama tena kama mwanaume, jisama sasa ika kitu, sikataki tena ako ndio kanaanguka na mimi. Hii ni shetani ya kuniharibia maisha yangu, iyo ninaweka kando, kwa sababu sisi tukiwa wazazi hapa, tunataka kuona when children are doing good, wakueni wetu, wakueni wengine, kwa sababu hii dunia tumepata nini? So we just wish you all the best. Mwekwe na siku jema. And all my subscribers, asanteni. Nani kama nyinyi. Nani kama nyinyi. Mwakwe ni na siku njema hajabu.